Jamal Islam TV, television ya Kiislam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji, kwa mara tena studio yetu huwapokea wageni tofauti kwa lengo moja tu, kuyaonyesha maendeleo na juhudi mbalimbali zinafanyika na kumuonyesha mtazamaji kuwa bado tunaweza. Kitu kikubwa ni kujituma tu. Kwa leo ninaye ndugu yetu studio ambaye ametutembelea. Kwa majina anaitwa bwana Hamima na Ramadhani, labda ni msabahi, alafu nitakuwa nimempa fursa yeye mwenyewe kujitambulisha, wapi anaishi sasa hivi, asili yake wapi, lakini la kufahamu ni kwamba ni Mburundi. Karibu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji ambao wanakuona kote ulimwenguni? Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Hamenyimana, ni mzaliwa wa Rumonge nchini Burundi, na kwa sasa ninaishi nchini Marekani katika mji unaoitwa Manchester, New Hampshire. Na kwa kipindi hichi nipo Burundi kwa matembezi. Ndio. Bana Hamenyima na Ramadhani, kimenifanya kumkaribisha studio ni kwa kutokana na mambo makubwa. Mimi niseme makubwa nikilinganisha umri wake. Nimesoma katika taarifa yake, umri wake amezaliwa mwaka 1976. Kwa hiyo ukikaa na kalamu hapo kitazama na umri wa miaka mingapi, alafu fuatilia yale ambayo imeyafanya. Mimi nayaita ni mambo makubwa. Moja ya lile ambalo nitaanzia ni hili, ni kijitabu hiki ambacho ninacho. Ni yeye sasa hivi ametutulia kitabu kwa faida ya wa Burundi na wote wapenzi wa mambo ya masomo. Kitabu muhimu sana, kitabu muhimu sana. Ni kitabu ambacho ni kamusi, dictionary, yani ya Kiswahili na Kirundi. Unaona ameweka umu Kiswahili kwa Kirundi. Hake ni muhimu sana. Hii sio Mburundi tu. Hapana, kwa nani ya kisomi, manake kitabu kina faida kubwa. Alafu kilinganisha umri wake na labda kule ambako anaishi Umarekani, wanakuwa na muda mrefu labda kukibizana kazi, maisha na hivyo. Na msomi anaelewa juhudi hizi zinaomba muda, kutulia, kujituma na nini na hivyo. Hili jambo mimi limeninani sana. Nimeona kama ni mtu anastahili pongezi na kumkaribisha studio na kuzungumza naye kujua kwa nini kufikia mpaka kwenye kitu kama hiki. Kaka Ramadhani, nianze kwa swala langu la kwanza. Kila kitu kina sababu. Unaona ninafanya kitu lakini na sababu zimenisukuma kufanya hicho kitu. Kulikuwa nini au sababu zipi ambazo zilikusukuma kufikiria kitu kama hiki, kusema nitulie niunde kamusi ya Kiswahili kwa Kirundi ambayo itasaidia? Naam, shukrani. Napenda kuchukua hii fursa ya kuwajulisha kwamba kabla ya hichi kitabu au katika wakati ambao tulikuwa tunaandaa hichi kitabu, huko zamani muda wote tumeishi Marekani, kuna shule la kizungu ambalo tulikuwa tunajenga huko Rumonge na hivi sasa linafanya kazi kwa muda wa miaka zaidi ya 10. Na katika visomo ambavyo vinafundishwa katika hiyo shule pamo lugha ya Kirundi na Kiswahili. Halafu ukiangalia katika hizo lugha zote mbili, sio hapo shuleni kwetu tu, hata nchini Burundi kote hatujapata kuona kamusi au kazinduzi kwa lugha ya Kirundi, dictionary kwa Kiingereza, ambayo inayozungumzia hizo lugha mbili, yani Kiswahili na Kirundi au Kirundi kwa Kiswahili. Ndio maana tukaamua kutengeneza au kuweka pamoja hii kamusi ambayo ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya Kiswahili na Kirundi, halafu na sehemu ya pili ina Kirundi na Kiswahili. Naam. Bwana Ramadhani, umeashiria shule Rumonge, labda nipite tu hapo uima. Ni kwamba kwa faida ya mtazamaji, ukitaka kufuatilia kwa uwazi zaidi, unaweza kwenda mwenye YouTube, mwenye nani hivyo, ukaweka tu jina maendeleo ya kielimu Rumonge, maendeleo ya kielimu Rumonge, alafu tazama mambo makubwa ya shule. Ni yeye ndiye ambaye namba moja mmiliki wa shule hiyo.
ambapo anaiendesha pale Rumonge. Tizama mambo ambayo yamo, angalia kwenye runinga yetu mambo ambayo yanafanyika kwenye shule hiyo. Na ukiingia ndani zaidi kufuatilia, utakuwa umetulia na kuona kumbe tunaweza, kuna vijana kwa kweli wanastahili kupongezwa kwa juhudi ambazo wanazifanya. Hilo ni shule unajiona kwenye Rumonge, linapita runinga, na ukitaka kulifuata zaidi nenda kwenye jina hilo, maendeleo ya kielimu, maendeleo ya kielimu Rumonge. Kaka Ramadhani, kamusi hii nikitazama umeweka ina bendera ya Burundi, kuna Tanzania, kuna nani ya Uganda, kuna Kongo, RDC, nimeona hapa. Alafu imeandikwa Tanganyika. Naam. Maana nani? Kulikuwa na nani gani hiyo inaashiria? Sababu ya kuweka kwanza hizo bendera zote ni kwa sababu Burundi ni katika nchi ambayo imejiunga pamoja na nchi za East African Community. Na pia tukachagua jina la Tanganyika kwa sababu ukiangalia hii Tanganyika ndio bahari yenyewe au ziwa lenyewe, unapata biashara nyingi au usafiri mkubwa wa bidhaa nyingi zinapita katika hilo jina, hilo ziwa Tanganyika. Na pia lina zagaza maendeleo, zinazagaza chakula katika hizi nchi za East African Community. Ndio maana tukachagua hizo nchi, kwa sababu sisi tuko kama katikati ya hizo nchi, tukachagua hizo bendera zote na tukaweka jina la Tanganyika kwa sababu Tanganyika tunaichangia na nchi kadhaa ambazo zipo hapa katika huu mambao. Naam. Vizuri sana. Nzuri sana. Shekhe, juhudi hizi za kielimu kwa yule amepita kwenye kiti cha masomo akaenda mbele kidogo, anaziona ni juhudi kubwa sana. Hizi juhudi ni kubwa sana, zinaomba muda. Mtu awe ametulia, kuna kuuliza huku na kule, hutokaa mwenyewe, kuna mtu labda yuko sehemu mbali kabisa nchi nyingine kule, lakini unaweza kumuuliza jambo fulani nikapata ufumbuzi wa hilo. Manake mawasiliano. Halafu kama nimevyosema mwanzo kule, mmo kule mwenye mazingira kukimbia, kuna kazi za watu zinakuomba uzitekeleze. Kwa kweli hizi juhudi kwa kifupi zilikuchukua muda gani mpaka kukamilisha kitu kama hiki kimuhimu sana katika jamii? Ndiyo. Juhudi hizi zimechukua muda wa kutosha, kwa maana kamusi hii tumeianza toka mwaka 2011. Pole pole tukaenda tunakusanya maneno, tunaweka pamoja. Alafu baadaye wakati tumefikia kumalizia, tukaona hatuwezi tukamalizia wenyewe, tukaamua kutafuta washauri ambao wanaweza wakachangia fikra na maendeleo katika juhudi hizi za kitabu. Ndiyo. Kwa kweli hongereni sana Sheikh wangu. Asante sana. Hongereni sana. Labda niseme, unaona juhudi zimekuchukua muda toka 2011. Halafu anaweza kuja mtu, kuna watu katika ulimwengu huu wa elimu manake wanatumia njia shortcut. Umekushaona? Ndio. Anasoma hizi juhudi. Ndiyo. Anaziona nzuri. Ndiyo. Na labda anaongeze kwa kitu kadogo tu yeye. Ndio. Halafu anachapisha, anatoa na nani kama yeye kafanya. Aha. Kwa vimajina vingine na nini na hivyo, lakini kaiba juhudi za watu. Ndio. Katika waandishi wote wa vitabu unakuta nani zile hukuku taba maake mahfudha. No. Zimehifadhika kitu kama hicho ili kulinda mchoko uliopata. No. Na juhudi zako zinani, huyu ni Bana Ramadhani. No. Ambapo mtu hawezi kukopi hilo na nini. Kweli. Umezipitia hizo njia ili kulinda haki. Naam. Mpaka sasa ambapo tumefikia na wakati ambao tumeamua kutoa tangazo hili kama hili, ni kwamba njia zote hizo tumezipitia na tulikuwa tumekwisha pata vibali. Sio hapa Burundi tu, bali East African Community nzima na Afrika nzima. Na pia huko Marekani ambapo tunapotoka, tuna kibali cha kuonyesha kwamba sisi ndio tu waanzilishi wa kamusi hii, yani dictionary hii. Naam. Kwa hiyo vibali vyote viwili tunavyo, vya East African Community pia na kibali cha Marekani tumeshakuwa navyo. Naam.
Kitu kikubwa sana. Naam. Kitu kikubwa sana. Hapo mimi nimetulia. Alhamdulillah. Kwa sababu nikitazama nani yenyewe hii alafu mtu aje tu kwa muda wa wiki moja anaonekana kafanya kitu kikubwa ulimwenguni nani. Lazima atafuatiliwa. Hicho mmelinda kitu kikubwa sana. Kweli kabisa. Kwa kweli ni nani nzuri sana mpendwa mtazamaji tuseme ni kitu kizuri cha mtu asikosi kitu kama hiki. Ambapo ni kamusi dictionary ya Kiswahili kwa lugha ya taifa Kirundi. No. Ambapo Kirundi sasa hivi au Kiswahili sasa hivi ni lugha ya East African Community. Inasomeshwa madarasani na hivyo na nini unaona. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwa mtu kuweza kuchukua na kuchukua manani yale ya mustalahati za Kiswahili kwa Kirundi na inakwenda namna hiyo. Kabisa. Kaka Ramadhani katika kila kazi. Naam. Kila mtu anapoifanya kazi hazikosi changamoto. Kweli. Hizi na zile na hivi. Kweli. Changamoto kiasi gani au zipi ambazo umekabiliana nazo katika kazi? Changamoto kweli hazikosi katika kila kazi. Na chache tu katika changamoto ambazo tulikutana nazo sisi ni ule muda, kupata muda wa kutosha kwa ajili ya kuandaa kitu kama hichi. Na ndio maana ukaona kimetuchukua muda mrefu sana kwa sababu muda ulikuwa ni mfinyu wa kukimbizana na maisha, kutafuta maisha, kwenda kazini, alafu pia upate muda wa kuandika tena hivi. Yaani changamoto ya kwanza ilikuwa ni hiyo muda. Na ndio maana tumekawia kukitoa hicho kitabu toka 2011 mpaka sasa. Yaani mwaka jana ndio kitabu kimekwisha na tukapata hivyo vibali vya kama tunavyoita katika Kiingereza copyright. Mwaka jana ndio tumezipata zote. Kwa hiyo ni muda ambao ulikuwa ni mrefu sana ukilinganisha na ukubwa wa kitabu. Kwa hiyo kwa sababu muda kwanza ilikuwa ni changamoto kubwa ya kupata. Alafu pia changamoto zingine hazikosagi. Unaweza kuwa umehifadhi maalumati yako katika labda simu au katika kompyuta, halafu labda kompyuta imeharibika na zile habari zako ambazo ulikuwa unaandaa zote zimo mle. Kwa hiyo kuna kipindi unakutana tunapoteza maalumati ambayo tulikuwa tumeshaandaa, kwa hiyo mtu unajikuta unaanza tena upya katika kuandaa tena na kuandika tena. Hayo ni katika mafupi katika changamoto ambazo tumekutana nazo. Allahu Akbar. Naam. Allah akurahisishie. Naam. Na mbele kule labda niseme tu mapema akupe kifua kipana. Amin ya Rabb. Kwa sababu ni safari nzito sana hii ambayo umeianza. Naam. Na inaendelea mbele. Kweli kabisa. Inaendelea mbele kivipi? Wasomi watasoma. Naam. Na kuna wale ambao wataona hili neno hili. Naam. Kama angeleta hili linafaa hapa zaidi kuliko kusema hivi. Sawa sawa. Unakushaona? Sawa sawa. Na ndio maana katika usomi ulimwengu mzima unakuta kuna toleo la kwanza, kwe, toleo la pili, kwe, yule yule mtunzi wa mwanzo, toleo la tatu. Kabisa. Maana kuna istidrakati ya mambo anakwenda anaona na anazidi kukiweka sawa zaidi. Kabisa. Kwa hiyo ni kifua kipana na no, kupata milahazati kutoka kwa watu mbalimbali, lakini alhamdulillah tayari kuna chanzo. Kabisa. Ambacho kipo kinaweza kuwabeba watu kwa kiasi fulani. Kabisa. Pia katika kuingia ndani ya jambo kunakuwa kuna malengo. Kabisa. Kunakuwa kuna malengo, na mtu kama utakuwa una lengo ndio unakuta mtu unakwenda ufiki. Kabisa. Kunakuwa kuna malengo. Mm. Unaweza kuwa na malengo yepi shekhe mpaka kukaa kutulia. Naam. Narudi tena kusikiliza hicho kitu kule ambako mpo. Mm. Mtu anakimbizana na muda. Kabisa. Na kadri unavyotumia muda wako vizuri ndio unaona kidogo labda manufaa yanapatikana. Yanapatikana kwa sababu wewe hukuzembea kulala. Kabisa. Sasa wewe ule muda licha ya kukimbizana na hiyo ruzuku unapata muda wa kukaa kutulia hili hivi. Ndio. Kuna mzee fulani nasikia kule Muramvya anajua Kirundi sana, ili neno ni aje. Kabisa. Utafute simu zake, mawasiliano. Kabisa. Na hivyo ina nani juhudi kubwa sana. Kweli. Juhudi kubwa. Sasa kunakuwa kuna malengo. Ndiyo. Mtu mpaka mchoko wa ndani afana malengo ambayo anavizia ile malengo. Ndio. Kwanza lengo la kwanza ambalo tulilofikiria ni kuwa wa kwanza katika kutoa hichi kitabu. Kwa faida gani sasa? Lengo la
kutoa kitabu hichi, faida yake kubwa kwanza ilikuwa ni kwa wale ambao wanaojua Kiswahili hawajui Kirundi wapate kujifunza kupitia kitabu chetu. Na kuna wengine ambao wanajua Kirundi hawajui Kiswahili au Kiswahili chao ni kichache, pia tunataka na wao pia wazidishe lugha yao ya Kiswahili au lugha yao ya Kiswahili kupitia katika hichi kitabu. Kwa hiyo wale ambao wanajua Kiswahili hawajui Kirundi, yani lengo letu ni kubwa ni kuwafunza au kuwasukuma pia wapate namna ya watakavyozidisha lugha zao. Vile vile katika wale ambao wanajua Kirundi hawajui Kiswahili, na wao pia wataelimika kutokana na hichi kitabu. Naam. Alafu bila kusahau tena lingine, unajua katika mshtamaa wetu hapa kuna lile swala ambalo tunalokuwa tunafikiria sana, mfano mtu mwenye anajua Kiswahili tu namna gani anaweza kwenda akatoa labda hotuba au mawaidha katika mkoa ambao ni Kirundi tu. Kwa hiyo mtu kama huyu akijifunza lugha ya Kirundi kidogo, inshallah anaweza akapata hata maneno hata machache ya kutoa hotuba au mawaidha katika lugha ya taifa. Na vile vile kuna mwenye anajua Kirundi tu ana hamu ya kuja Bujumbura kutoa mawaidha katika lugha ya Kiswahili. Hichi kitabu kinaweza ikamsaidiza sana, kwa sababu atapata maalumati ya Kiswahili ambayo anaweza ikamsaidiza katika kutoa hotuba yake au mawaidha yake inshallah. Nzuri sana. Naam. Nimalizie swala langu la mwisho. Naam. Labda ni swala kidogo litakushangaza. Mm. Mzee wetu bado yuko hai? Mzee wetu bado yupo. Mwanamume bado yupo. Mama ndo hatuna naye. Alhamdulillah. Swala langu hilo linakuja kwa sababu mpenzi mtazamaji, ukimtazama na hapo amepokaa kwenye kiti hicho, alikaa mtu mmoja katika siku za nyuma anaitwa Ali. Ndio, anaitwa Ali. Ali ndio Imana. Ukikokota nani zako utamuona bana Ali, ambaye alifanya kitu kikubwa sana hapa Maravya, zahanati ya afya. Kipindi hicho kimo mwenye nani yeye. Huyo ni bwana mkubwa wake ambaye kafanya shule hilo nzuri sana pale Rumonge, lina maendeleo, lina piga fora pale. Unaona kwa nidhamu ya wanafunzi kufanya vizuri, na hivyo utakuja kulifuatilia shule hilo. Halafu na kufikiria kitu kama hiki. Mimi kuuliza mzee bado yupo hai. Mzee alikuwa kuwa kidogo anaogelea kwenye mambo ya kubuni tu kitu kwa sababu kuna mambo wanasema inakuwa wiratha akirathia. Ndio. Mzee labda aliumwa macho, kuvaa miwani, unakutaga mkizazi chake panakuwa wavaa miwani. Sawa. Unaona mzee alikuwa nywele zilikwenda upara hivyo, katika kizazi chake nywele zitakwenda tu, atakosi mtu wa namna hiyo anarifi. Kweli. Sasa nikiona hiyo kuogelea na vitu vya kitaalamu sana vya faida na jamii na hivyo, mzee alikuwaje? Kwa kweli mzee, muda wote ambao tumeishi naye, yeye alikuwa ni mzee wa shamba tu. Yaani ni mzee, ni mkulima. Maskini. Maisha yake yote ni mkulima. Maskini. Hata darasa la sita la primary hajamaliza. Lakini juhudi zake nyingi, mapato yake mengi ilikuwa ni kupitia katika kilimo. Katika kilimo. Labda naweza nikasema kitu ambacho kimetusukuma sisi katika kufanya mambo baadhi ya mambo ya maendeleo. Naweza kusema kwamba toka hapo tulipomkosa mama yetu tungali wadogo sana. Mimi nilikuwa kwa darasa la kama sikusahau, nilikuwa kwa darasa la 4 au la 3. Na ndugu wangu wale alikuwa kama darasa, alikuwa hajaanza hata shule. Tulipomkosa mama yetu. Kwa hiyo tukaona kila kitu kina sababu. Kila kitu kina sababu. Mwenyezi Mungu akuchukua mzazi hata mmoja wakati ungali mdogo sana, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amewaandalia watoto. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tusilaumu sana kumkosa mzazi wakati watoto wangali wadogo sana, lakini kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anawaandalia watoto. Labda wangekuwa wako na mzazi wao wa kike, huenda wangelemaa sana, wangedenga sana kwa mama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa anatuandaa na juhudi zingine au jitihada zingine za kimaendeleo kwa faida ya jamii. Wajione kuwa hawana kwa kuchangamia. Kwa hiyo mtu anajisimama mwenyewe, kuna hekima pia moja hiyo nzuri kwa kweli. Kwa hiyo tumeishi na watu wengi ambao
walikuwa wakizidi umri ambao walikuwa wamejifunza mengi japokuwa baadhi yao hawakusoma, lakini ukikaa nao kama wazee wa mji kuna mengi ambayo unaweza kuelimika na kwa kuelimika kutoka kwao. Kwa sababu ninaweza kukupa mfano mmoja ambao kuna mzee mmoja alikuwa ni maarufu sana kwa Rumonge, anaitwa mzee Malomo. Namuona kaka yake Dr. Maluto. Huyo mzee mwaka 1994 nilikuwa mimi ninajifunza kushona kupitia kazini kwake. Kwa hiyo akawa ananifunza sio kushona tu, bali alikuwa ananifunza mambo mengine ambayo hata wala hata nilikuwa siwazi. Sababu hicho pili, bwana Malomo, mzee marehemu Malomo, Mungu amrehemu, alikuwa anafanya kazi na mzee mmoja bado yuko hai anaitwa Amisise pale Rumonge. Kwa hiyo jambo lingine ambalo ninaweza kukumbuka alinifunza huyo mzee Malomo, alinifunza ya kwamba katika dunia tusiishi tu hivi hivi, tuwe tunawaza mambo ambayo yanatokea na kwa nini yanatokea na kwa nini Mwenyezi Mungu kayaleta. Kwa hiyo jambo moja ambalo alinifunza ananiambia, unaiona Qur'ani? Sababu hicho pia bado nilikuwa nipo bado nasoma madrasa. Akaniambia unaiona Qur'ani? Musa anazungumzia mwezi. Na si kuna tunasikia huko nchi za Ulaya za uzunguni huko wazungu wanakwenda katika mwezi, wanakwenda kwenye mwezi. Kwa hiyo sisi Waislamu hatujifunzi hilo jambo la kwenda kwenye mwezi. Basi nikafikiria, kwa nini Mwenyezi Mungu aliweka mwezi katika Qur'ani alafu sisi na ndio Waislamu hatujawa na juhudi za kusema tufike kwenye mwezi au tufanye tuone kitu gani ambacho tunaweza kufikisha kwenye mwezi. Hizo ni katika fikra ambazo alikuwa ananipanua mawazo na nikaona kabisa huyu mzee licha tu ya hilo kuna mengi ambayo lazima nijifunze kwake. Kwa hiyo nimeelimika sana kwake, na kama kawaida ya binadamu unapomkosa mtu lazima utasikitika. Tulisikitika kumkosa mzee wetu Malomo hapo Rumonge. Lakini alhamdulillah tunamwambia dua kwa Mwenyezi Mungu amrehemu. Allah amweke pema. Mzee anazungumzwa vizuri na wewe ni Sheikh. Allah amweke pema. Waja wa Allah ni mashahidi kwa wale wametangulia. Lolo zile hazikosaji na nini, lakini mzee ana rekodi nzuri. Kila anayemsema anamkumbuka kwa jema ambalo alifanyia. Inshallah Mungu apanue kaburi lake. Ni kweli na kuondoka kwake hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inawafanya wale ambao tulikuwa labda wakinani wanapata ufumbuzi pale inawafanya kuona acha tujisimame na nikipata ufumbuzi kwenye jambo nililei hilo, kwa sababu kesho naweza nikamposa huyo Clay. Kuna mafunzo mengi kama leo umesema Allah kumchukua mama bado mko wadogo kiasi kile. Kuna hekima zake za kimungu umekushaona, na hekima miongoni mwazo ni hizo, ili kufanyeni kujisimama na kukaa sawa sawa. Kama vile anapomchukua mtu macho, neema ya macho haoni, anampaga nguvu nyingine ya fahamu, ambapo mwenye macho unasangaa huyu ama vipi, unamvuka chukua hiki, alafu anaweka nguvu mwenye ubongo ya kitu kingine. Unaweza kumpa mkono salamu alaikum asalamu akakushika, ukarudi kumpa mkono baada ya miezi 6 akakwambia bwana Ramadhani ujao. Kwa hiyo bwana Ramadhani mwenyewe niseme nimeridhika. Juhudi nzuri sana, na bila shaka kila msomi akisoma kitu hiki itampa faraja kwa kweli. Tutakuwa tumefikia kukipata kile ambacho watu walikuwa na hamu nacho kwa muda mrefu kabisa. Kwa kumalizia, sijui neno fupi sana unaweza kuwapa watazamaji. Naam, watazamaji, neno fupi ambalo ninaweza nikawapa kwa kweli ni kujaribu kuwahimiza wazazi. Mzazi kama hana muda wa kukaa chini na kumsomea mtoto kitabu au mzazi mwenyewe kusoma mwenyewe kitabu na kupata maalumati tofauti, basi tuwatafutie watoto wetu wale ambao wanaweza wakawasomesha vitabu, kwa sababu katika vitabu hivi kuna elimu nyingi sana. Lisha tu ya kamusi, kuna vitabu tofauti ambavyo watoto wanahitajia, na mshtama wetu kabisa kwa jinsi ninavyoona, naona tuko nyuma kuliko mshtama mingine. Kwa hiyo ninapenda sana kuwaomba wazazi na wale wote wahusika kuwahimiza sana watoto kusoma vitabu.
hilo litasaidiza sisi na litasaidiza mshtama wetu huko mbeleni inshallah. Naam. Allah kubariki Sheikh na karibuni sana kwenye studio yetu kwa mara tena. Tunashukuru sana. Mkipita hapa mmetoka huko na kuja mapumziko nyumbani au hivyo msitupite wima. Tunashukuru sana. Tuna kumbukumbu nzuri sana. Bana Ramadhani ni haji tumefanya naye hija mwaka 2017 kama sijasahau. Naam. Mahujaji wakitazama kuna wale wale huni bana kama unaona ni manga kule na mahara bana nani wakiwa na mkewe. Kabisa. Ndio Allah akuwafadhili inshallah. Amin ya Rabb. Nanyi pia inshallah. Allah juhudi hizi ya kukutanisheni na juhudi zenu kwenye mzani wa mazuri yenu. Amin ya Rabb. Amin. Na karibuni mpaka hapa tuna fikia tamati ya kipindi chetu tukisema subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina muhammad assalamu alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh nashkur sana sheikh jamal islam tv lobora jamal islam tv